Kutangamana kuna njia nyingi sana. Yes. Ambapo pia saa zingine watu tunasema unafanya kulingana na uwezo wako. Okay. Na katika uwezo hata wa chini ni inawezekana pia kutangamana. Okay. Kwanza kitu cha kwanza nitasema tabia yako, hulka yako kama mwanadamu huwa inachangia pakubwa ni vipi utaweza kutangamana na watu kwa njia ambayo itawezekana in a successful way. Kutangamana na watu pia zile sehemu ambazo unaenda, zile activities ama zile shughuli ambazo unazojihusisha nazo, kwa sababu kila pahali utakapoenda utapatana na watu. Yes. Lakini je, unahusiana nao watu vipi? Wewe ni mtu wa kuingia mahali kusalimia watu? Je, ukipatikana na shida hapo mbele kidogo utachukuliwa vipi? Yes. Yeah, kwa hivyo kutangamana ni kwingi, iwe ni kanisani, iwe ni msikitini, iwe ni shuleni. Yes. Vile ambavyo unahusiana na watu, vile ambavyo unachukulia watu, vile ambavyo unavyojibeba wewe kimtazamo. Yes. Mambo kama hayo yanachangia kuwezesha kuwa rahisi wewe mtu kukusikiza na kuweza kubuild networks. Inategemea kama salamu zako kwanza zinaanzia kivipi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Okay. Alafu kitu ya pili ni uwe ni mtu wa kusikiliza. Msikivu. Yes. Yeah, msikivu. Yeah. Hiyo pia ni good etiquette. Okay. Alafu kitu cha tatu, you have to be mindful of your language. Ni lugha gani ile ambayo unatumia kama unatangamana na watu. Ah. Manake sio maneno yote ambayo unaweza kutumia kama unatangamana na watu. Kuna yale maneno ya heshima, kuna yale maneno ambayo sio mazuri vile sana.